ambacho kilipandwa ndani ya Mungu. Mtu yeyote ambaye neno halipo ana hatari kubwa sana ya kutokukua kiroho na kutokuzaa matunda ya kiroho. Haleluya. Neno. Na kwa sababu Mungu anapopanda neno na shetani naye hupanda mbegu. Ukisoma kwenye Mathayo 14 anasema watu walipolala, Bwana ulipanda mbegu njema shambani. Watu walipolala, shetani alikuja kupanda nini? Manake watu walipolala, shetani huwa anakuja naye kupanda mbegu. 14 Mathayo anaelezea watu walipolala, kwamba watu walipolala, wewe ulipanda mbegu njema, lakini mbona kuna magugu? Bwana asifiwe sana. Lakini Luka anaandika habari za mbegu kuanguka, kusongwa. Kwa hiyo hizo mbegu zote zilizoanguka kwenye mwamba, zilizoanguka njiani kwenye miba, hazikuzaa matunda. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa Yesu, kwa nini alikuwa anaongea na makutano? Ndio alikuwa amekusudia kuwapa neno lililo hai ili waweze kukua na kuzaa. Haleluya. Lengo Yesu alikuwa anataka wazae. Ndio anasema hazikuzaa. Zile ambazo zilianguka kwenye miba hazikuzaa. Lengo ni kuzaa. Lengo ni kuongezeka. Haleluya. Lengo ni kuwa na hatua. Mimi nishagalima shamba la mahindi. Kuna baadhi ya mbegu ambazo nipanda zilizaa, yani ziliota zikawa fupi sana, yani hazikui. Hata tutoto, yani hata kuzaa kabisa hazikuzaa. Manake ziliduma. Bwana sifa sana. Haleluya. Zile zilizoanguka njiani ni watu wale ambao wanalipokea neno, lakini shetani aliondoa nini? Neno halimo. Shetani huwa anakuja kuiba neno. Anapochukua neno ndani ya moyo wako, anapanda vya kwake. Mungu hupanda mbegu njema kwenye mioyo. Haleluya. Lakini shetani hupanda mbegu mbaya. Ndio maana Yesu alipoona makutano akasema, ngoja niwaambie habari za mpanzi. Mungu ndiye mpanzi ambaye yeye anapanda mbegu njema, lakini shetani hupanda mbegu mbaya. Shetani anapopanda mbegu mbaya, hatuwezi kukua na kuzaa. Haleluya. Haleluya. Asema nyingine zilianguka kwenye mwamba. Kwenye mwamba nazo hazikuzaa. Nyingine zilianguka kwenye miba. Ndio nasema hizi zilizoanguka kwenye miba ni wale watu waliolisikia neno wakalipokea, lakini wamesongwa na shughuli za maisha na anasa. Wamesongwa na shughuli za nini? Jamani, wamesongwa na shughuli za nini? Za maisha na nini? Sio mimi, ni Biblia. Sio mimi ninayeongea. Biblia sema zilizoanguka kwenye miba ni watu wale waliosongwa na shughuli za maisha na anasa, nao hawakuweza kuzaa. Haleluya. Maana yake hata kukua hawajakuwa. Lakini nyingine zimeanguka kwenye udongo mzuri, hizo ndizo huzaa. Haleluya. Haleluya. Mungu aufanye moyo wako kuwa na rutuba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Moyo na nini? Na rutuba, ili mbegu ifanyeje? Ikue. Kuna mtu unaweza kuta kila unapopanda mbegu haioti. Yaani hakuna matokeo ya mbegu. Kuna vitu mtu anaweza kujifunza vitu vizuri lakini havioti. Kwa nini?
Yawezekana hiyo mbegu imeanguka njiani. Kwa nini? Yawezekana huyo mtu hakuipa nafasi neno la Mungu, hajaupa moyo nafasi uweze kuwekeza nini? Neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo neno la umuhimu sana kwenye maisha yetu. Kuna vitu ambavyo Mungu huwekeza ndani ya mioyo yetu, lakini hivyo vitu huwa haviwezi kuleta matokeo kwa sababu ya mtu huyo lile neno hajalipa nafasi, kwa hiyo hawezi kukua na kuzaa matunda. Jamani, nani anapenda kuwa tasa? Kuna mtu anapenda kuwa tasa, lakini kuna watasa wa kiroho. Haleluya, Bwana siwe sana. Tasa nini? Wa kiroho. Na Mungu anatakiwa kuona ukikua mpaka ukuzae matunda. Biblia inasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua, nimewaita ili mkazae nini? Matunda. Sasa kama hauzai matunda, si kuna hatari? Sio kwamba wewe ndio umemtafuta Yesu. Wewe hukumtafuta Yesu, bali yeye ndiye aliyekutafuta akakuita. Haleluya. Akakuchagua kwamba wewe utazaa kwa habari ya Injili, wewe utazaa kwa habari ya kuwatazama wajane na yatima, wewe matunda yako utakuna zaa kwa habari ya kuwategemeza wachungaji, wewe utakuna zaa kwa habari ya kuwaombea wagonjwa. Ndio maana hata miti ni mingi na matunda ni mengi. Haleluya. Kila mti hawezi kuzaa matunda yanayofanana. Mwembe utazaa nini? Machungwa utazaa machungwa, mchungwa utazaa machungwa, limao ni matunda. Hata watu walioitwa katika nyumba ya Mungu wameitwa kwa ajili ya kazi maalum ili wazae kulingana na jinsi Mungu alivyowapangia namna ya kuzaa. Haleluya. Amen. Bwana siwe sana. Kama umepangiwa kuzaa kwa habari ya Injili, onyesha matunda ya Injili. Haleluya. Onyesha matunda ya Injili. Kama umepangiwa kuzaa kwa habari ya kuombea wagonjwa, hebu simama kwa habari ya kuombea wagonjwa. Mbegu, kuna hatari ya kutokuzaa. Yesu alitoa mfano mwingine, anasema kuna mtu alikuwa